Na mheshimiwa naibu wa rais, nilikwambia miaka mitatu imepita. Usingojee kiti ati kwa sababu uliambiwa tafuta. Urutanguo ni kuidhaba. Tafuta kiti itapatikana ukitafuta. Ukikosa kupatikana, ikikosa kutafuta ndugu yangu jipange. Na nikwambie njia rahisi. Ndio kuona jeshi, jeshi tiganu. Hawa jamaa hawana raha. Hawa vijana unaona hapa wamekaa hawana raha. Mfuko iko kando, iko haina kitu. Tukipata kitu ya kuwekea hawa mifuko ikue sawa, tuvietamono. Mimi nakwambia haki ya Mungu hata afadhali wakose reli na wapate chakula. Sasa mtu tumbo bure unamuuliza nini? Hata mwingine anauliza Kabogo iko hapa. Kwani wewe ulikuwa unataka niende wapi? Kuna siku rais ameniambia ati haungi mkono. Na kama anataka kusema si aseme na mapema. Atangoja nini? Aseme na mapema. Kiti inapeanwa na Wanjiku. Itaihiana kwa ni Wanjiku. Na nimesikia mumesema hapa bonde la ufa wa Kikuyu mnashikana na wengine. That is what we are looking for. Unity in our country. Na wale wengine wako pandi ile mahali mimi natoka. Hakuna siku tunangojea ati kupangwa. Hapana. Hapana. No. Sisi tutajipanga. Au nyinyi mnasema namna gani? Kuna mtu nilisikia juzi anasema ati hapana tutaambiwa na nani? Tafuteni njia tutatengeneza Kenya wa Kenya wakae starehe. Na hiyo njia ni yule ambaye anaweza kaa na watu wa aina yote. Sasa wewe kichwa yako ni mzuri unaambia deputy president asiende kanisani. No koromo to wako wewe mwema. Sasa mtasikia wengine wanaanza kusema no katiba, katiba ni sawa, tunaweza badilisha ndio. Sisi ndio tuliunda ya kwanza. Sasa tujipange, tuulizane maswali, katiba inakaa na mna gani? Miaka kama tatu tuulizane ni wapi, ni wapi, ni wapi. Tukifika mwaka kama nne tubadilishe. Hello. Natoraiguana. Matiga kutoguzura. Atene maana ndakusaidia katiba.